بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان بعدكم حميد من يزمه سبحانه وتعالى nakum takia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu azza wa jal kutuwezesha kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenye mwaka tulionayo, kwenye siku ya kwanza katika shahru Ramadhani al-mubarak. Falhamdulillahi alladhi bin'amatihi tatimmu salihat. Darsa zetu kama kawaida insha Allah ni silsila ya kukitafsiri kitabu cha Mwenyezi Mungu azza wa jalla, ambapo insha Allah tutatafsiri juzu ya 30 katika Qur'ani tukufu, tukianza kwenye suratul Fatiha. Angalie vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafunzo ambayo tutapata kwenye sura yenyewe, na tutaendelea na hizi tafsiri kwa kile kiasi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwezesha. Awalu sura imeanza kwa alhamdu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ambapo leo tutaangalia kalima alhamdu, tukitafsiri ya kuwa sifa njema zote ni za Allah. Lakini taka alhamdu wa shukru kwanza. Ukisema alhamdulillah, ndiyo ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Ashkurullah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Vilma viwili hivi kwanza. Ibn Jarir Tabari asema ni vilma viwili ambavyo havina tofauti. Hiki chaka pahala pa hiki na hiki chaka pahala pa kingine kwenye alhamdu wa shukru. Lakini walivyofafanua zaidi, wengine wasema ni vilma viwili ambavyo vina tofauti. Sema alhamdu unaweza kutumia kwenye kumshukuru Mungu kwa alhamdulillah katika uzuri, bali pia unaweza kusema alhamdulillah hata katika misiba inayokupata, ukasema alhamdulillah. Wengine wakasema tofauti ni kwa kuwa ashukur huwa ni mukabilu ni'ma, ndio ashkurullah. Lakini ukizipeleleza zote zaingiliana kimaana. Lakini katika walivyo tutafsiri kwenye ufupisho wa alhamdu wa shukru, alhamdu dhiddu dhamm. Alhamdu ni himdi, kumuhimidi hata kusifu, ni kinyume na adhamm, na adhamu ni kukashifu. Wanavyoona sema waqad ta'addada aqwalul ulama,
aqwalul ulama, maneno ya wanavyuni yamekuwa mengi sana, fi tahdidi maana alhamdi, katika kukihadid au kukiwekea mpaka maana ya kilma hiki cha hamdi. Wa in kanu muttafiqina fil jumla, japokuwa wanavyoni wameafikiana kwa jumla, ala annahu thanaun wa madhu, kwamba alhamdu ni thana na ni madhi. Thana ni nini? Wache wenyewe wanavyoni watutafsiri. Wameafikiana wanavyoni kwamba alhamdu thanaun wa madhun, na thana ni kumpa mtu wasfu mzuri, na madhu ni kumsifu mtu. Sasa hapa wajhu tafriki tutaipata kwa api? Wanavyoni watuambia, wa min afdhali man takallama ala taarifi alhamdi, katika waliobora zaidi katika kukizungumza kilma hiki kuleta taarifa ya hamdi ni Ibnul Qayyim al-Jawziyya katika kitabu chake Badai'ul Fawaid. Ibnul Qayyim katika kitabu chake Badai'ul Fawaid asema, falhamdu ikhbarun an mahasinil mahmudi ma hubbihi wa ijlalihi wa ta'zimihi. Ibn al-Qayyim asema, himdi ni kuelezea mazuri ya mwenye kuhimidiwa, ni kuelezea mazuri ya mwenye kuhimidiwa. Angalia akasemaje Ibn al-Qayyim, ma hubbihi wa ijlalihi wa ta'zimihi, pamoja na kumpenda kwake na kumtukuza kwake na kumuadhimisha kwake. Maneno matatu. Kisha akasema hivi, fa in kana al-ikhbaru 'anil mahasini mujarradan 'anil mahabba, ikiwa kuelezea mazuri ni mujarradi tu wa mapenzi, umeeleza mazuri ya mtu kwa mapenzi tu, kumekosekana matatu aliyosema, mawili yamekosekana katika maneno ya Ibn al-Qayyim. Sikia vizuri sana, himdi ni ikhbarun, ni kuelezea, an mahasinil mahmudi, mazuri ya yule mwenye kuhimidiwa, mahubihi moja, pamoja na kumpenda kwake, wa ijlalihi na kumtukuza kwake, wa ta'zimihi na kumuadhimisha kwake. Kisha sema, fa in kana al ikhbaru anil mahasini mujarradan anil mahabba, ikiwa kuelezea mazuri mujaradi wa mapenzi tu, kwa hivyo itakuwa hakuna ijlal na hakuna ta'zim, kana madhan la hamda, hiyo itakuwa ni madhi tu, umensifu mtu tu, si himdi hiyo. Lakini himdi ni hii ilosinangwa na Ibn al-Qayyim kwenye kupatikana mambo matatu. Wacha hapa. Je, ashukuru naye? Sema, ashukuru irfanu ni'mati wa idhaharuha wa thana'u biha. Kushukuru ni kuchambua neema, i'tirafu bihi wa shukri sahibihi, kufanya i'tirafu kwa ile neema ulioneemeshwa, na kumshukuru swani, kumshukuru yule alokuneemesha. Kuchambua neema, kuidhihirisha ile neema, kuifanyia ile neema thana. Kisha akasemaje, fa huwa sifatu rabbi, hii shukru, ashukuru ni sifa za Mola mlezi, sifatu rabbi, wa fi'luhu, na kilima hiki cha ashukuru ni kitendo cha Mola mlezi. Kwa nini? Fa innahu tasamma nafsahu, au fa innahu samma nafsahu bishakuri, yeye Mwenyezi Mungu amejiita mwenyewe shakur, amejiita shakur. Fi qawli Allahi ta'ala, wa kana Allahu shakiran alima, sema na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kupokea shukrani, mwenye kujua. Kisha hii ni aya ya 147 katika suratu Nisa. Angalia katika suratu Fatir aya 34,
aliposema kuifunga aya inna rabbana la ghafurun shakur, aliposema inna rabbana la ghafurun shakur, hakika Mola wetu mlezi ni mwenye kusamehe na ni mwenye shukurani. Yani yeye ni mwenye kushukurani. Ilikuwa kwa munasaba gani hii aya? Hebu tuianze mwanzo ili tupate hii munasaba ya Mungu yeye kuwa ni ghafurun shakur. Hapa ilikuwa ni maelezo ya wenye kuingia peponi. Mwenyezi Mungu aliposema nyuma kabisa ya aya kuwasifu watu ambao wataingia peponi, lakini nitazianzia aya hapa. Mwenyezi Mungu aliposema jannatu adni yadkhulunaha, mabustani ya milele watakayoingia. Yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a, huko watavikwa vikuku vya dhahabu na lulu. Yani wakiwa peponi watavikwa vikuku vya dhahabu na vya lulu. Vikuku vya dhahabu haifai kuvivaa hapa duniani, tena hususo kwa mwanamume. Kwa mwanamke ni halali kwake kuvaa dhahabu. Hata zile ikhtilafu walizozitoa baadhi ya wenzetu kutaka kuifanya dhahabu pia kuwa ni haramu pambo lake kwa mwanamke, ziachie hapo hapo hizo akwali. Lakini Mtume SAW asema uhillati dhahabu liinathi ummati, imehalalishwa dhahabu kwa wanawake katika umma wangu, lakini kwa mwanamume haikuhalalishwa. Uhillati dhahabu liinathi ummati. Hebu tuguse kidogo kwa mwanamume, tumwache Mtume. Kwa mwanamume Mtume SAW sharia kaharamisha, kwa sababu kuharamisha kwa kitu Mtume ni kuharamisha kwa Mungu. Mtume SAW asema ayamudu ahadukum ila jamratin min narin fayadahu fi yadihi, ategemea mmoja wenu kala moto aliweke kwenye mkono wake kakusudia dhahabu. A'lamul Muwaqqi'in ya Ibn al-Qayyim al-Jawzi, ukurasa wa kwanza juzu ya kwanza kwenye mukaddima wake tu, baada ya mukaddima utakuta kwamba kuna hadithi Mtume SAW asema alimuona barobaro amevaa pete ya dhahabu. Alipomuona amevaa pete ya dhahabu, na kwa jana tu Mtume akasema ategemea mmoja wenu kwenye kala moto aliweke kwenye mkono wake, siku ya pili dhahabu pete kwenye kidole. Mtume SAW akamshika ule barobaro kwa hasira na kumpotoa mikono yake na kumtoa ile pete, baada dhalika akaitupa. Alipoitupa masahaba wakishuhudia iko kisa, Mtume akageuka kwa hasira, masahaba wakamwambia idhhab wa khudh wantafi' bihi, nenda kaichukue unufaike nayo. Masahaba wakamwambia ule barobaro akasema wallahi la akhudhu khataman tarahahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Mabarobaro wema, mabarobaro waloelimika, mashallah barakallahu fihim, wameonyesha lisilokuwa la sawa. Siku ya pili wakalifanya lile lile lisilokuwa la sawa, kwa hasira ya alonrekibisha akamrekibisha kwa hasira na kwa kutumia nguvu kuichukua ile pete kuitupa. Pete imetupwa na Mtume. Masahaba akasema basi Mtume ashaenda, haina neno, ni mali ile, nenda kaichukue inufaike nayo. Lakini hapo nguo ya dini ikamjilia barobaro, ule barobaro nguo ya dini ikamjilia. Nguo ya dini ilipomjilia akasema haikutupwa na mtu mwingine, imetupwa na Mtume, na maadamu imetupwa na Mtume si dini, na kifanya hivi itakuwa sikufanya na dini. Angalia, akatoa lugha kisawasawa inayotakiwa wasimame nao mabarobaro wetu wa sasa.
wallahi na apa kwa Mwenyezi Mungu, la akhudhu khataman tarahahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, mimi situkui pete iliyotupwa na mtume. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Kwa hivyo hata wewe ndugu yangu barabara, ukirekebishwa rekibika, kwa sababu la muhimu dini, la muhimu si wewe kufanya utakavu, tunaitazama dini. Sasa tumeipata hapa ya kwamba dhahabu kwa mwanamume ni nini? Ni haramu. Kwa mwanamke, uhillati dhahabu li inathi ummati, imehalalishwa dhahabu kwa wanawake katika umma wangu. Sasa je, peponi? Peponi tutavaa vikuku vya dhahabu, kwa sababu pale nraha na kustarehesha. Sasa hapa tunatifuta Mungu kuwa na jina hili la shukurani. Waliposema pepo au mabustani ya milele watakayoingia, watayaingia huko, watavikwa vikuku vya dhahabu na lulu. Walibasuhum fiha harir. Gale ya inasema, na mavazi yao humo, yani peponi, mavazi yao humo ni hariri. Ehe. Wenye kuveshwa na kupambwa hivyo wakasemaje? Hapa ndipo pahala pa kutolea dalili. Waqalu alhamdulillahi alladhi adhhaba 'anna alhazana. Sifa njema. Waqalu wakasema alhamdulillah. Himdi zote ni za Mungu. Alhamdulillah. Sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu aliyetuondolea huzuni zote. Alhamdulillahi alladhi adhhaba 'anna alhazana. Kisha akasemaje? Inna rabbana la ghafurun shakur. Hakika Mola wetu mlezi, bila ya shaka ni mwenye kusamehe, mwenye shukurani. Yeye Mungu ni mwenye shukurani. Sikia vizuri Qurani tukufu. Yeye Mungu ni mwenye shukurani kwenye jambo gani? Alladhi ahallana daral muqamati min fadlihi. Ambaye ametuweka makao ya kukaa daima kwa fadhila zake. Ambao hiyo pepo jannatu adli ni makao ya daima. Makao haya ya daima yana sifa gani? La yamassuna fiha nasabun, humu haitugusi taabu. Wala yamassuna fiha lughub, wala humu hatugusi kuchoka. Hakuna kuchoka. Sasa angalia hapa aya, baada ya vile kuzungumza walofadhiliwa na Mungu, Mungu kuwafadhili, kisha hawa wakasema inna rabbana la ghafurun shakurun, Mola wetu ni mwenye shukurani. Na hapa tutaangalia, tukisema mwenye shukurani sana utaelewa vipi. Mwenye shukurani sana ni afanyiwao mambo akashukuru, au vipi? Sidi. Sasa inna rabbana la ghafurun shakur, ni mwenye shukurani. Unaolomfanyia Mungu katika mema yeye akakushukuru, tutayaangalia haya. Hii ni dalili ya kwamba Mungu akuneemeshe, akutukuze, akulishe, akupe kila la kukupa, akupe na nguvu la kufanya utakavyo wewe mwenyewe kufanya, ya kumridhi na ya kutomridhi. Kisha sifa usifiwa Mungu ni mwenye shukurani. Bila shaka hii Qurani ina faida kubwa sana kwetu sisi watu wa Qurani. Lakini tuipelelezapo Qurani na kuisoma Qurani kwa kuelewa undani uliomo ndani ya Qurani. Waislamu watukufu, kwenye aya nyingine ni Bakara 158. Mwenyezi Mungu kajisifu pia kwa kuwa ni mwenye shukurani. Fa inna Allaha shakirun alim, fa huwa subhanahu wa ta'ala. Wenye ufafanuzi watuambia yeye Mwenyezi Mungu aliyetukuka, yardha bil yasiri minashukri, huridhika kwa shukrani ndogo chache, ma in'amihi alkathir, pamoja na kuneemesha kwake kwingi. Angalia, sisi twaneemeshwa kwa wingi. Neema zetu ni nyingi tunazoneemeshwa na Mungu, juu ya kuwa shukurani ni chache. Angalia, hakusema Mungu vachu hawa na shukurani.
venye kukosa kabisa, venye kukosa tu, lakini Qur'ani ilivyosifu, Qur'ani ilisifu ya kwamba mvachache katika waja wangu wenye shukurani, mvachache venye shukurani, vachache ndivyo venye kushukuru na kukumbuka fadhila. Kwa hivyo ina maana wengi si wenye kushukuru, mvivi wa fadhila. Wa qalilum min ibadi yashkur. Sasa angalia, kushukuriwa Mungu kwa uchache kwenye mengi alochoneemesha. Tusikilize tu waneno wa mufasirini. Kwa hivyo bal huwa alladhi, wale wenye kufafanua sema bali yeye ndiye ambaye aujabahu ala nafsihi judan wa karama, aloijiwajibishia nafsi yake jud. Judi ni utoaji na ukarimu. Hakuna mtoaji zaidi ya Mungu, na hakuna mkarimu wa kumshinda Mungu, na hakuna rahimu wa kumshinda Mungu. Mungu ni mtoaji kweli kweli. Angalia hivi sasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, huneemeka Waislamu na mikafiri, tena makafiri hawa, makafiri ambao hawajambo na makafiri sugu, wote huneemeka. Hakuna kafiri asokula neema za Ramadhani. Hii yote ni kwa sababu gani? Mungu ni ana sifa ni juda, jawadan karima, tena ni mkarimu wa kushinda wakarimu. Tayib, kwenye haya sikilize Ibn al-Qayyim al-Jawzi. Ndipo Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullah fi sharh an-Nuniyya safha 98 akasema hivi: wa huwa ash-shakuru falan yudhayya sa'yahum lakin yudha'ifuhu bila husbani ma lil ibadi alayhi haqqun wajibun huwa awjaba al-ajra al-'azim ash-shani kalla wa la 'amalun ladayhi dha'i'un in kana bil ikhlasi wal ihsani in 'udhibu fa bi'adlihi aw nu'imu fa bifadlihi walhamdu lirrahman. Haya ni maneno ya nani? Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Asemaje? Wa huwa ash-shakuru, yeye ni mwenye shukurani, yeye ni mwenye shukurani. Jamani, ikiwa yeye mwenye kuchineemesha, mwenye shukurani hutushukuru, sisi venye kuneemeshwa mbwa kumshukuru vipi? Wa huwa ash-shakur, yeye ni mwenye shukrani. Ibn al-Qayyim asema falan yudhayya sa'yahum, hapotezi matendo yao, hapotezi matendo yao watu wanaoyafanya. Lakini yudha'ifuhu bila husbani, lakini huzidishia thawabu bila hisabu. Ni kweli huzidishia thawabu bila hisabu. Chukua man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, kisha sema wallahu yudha'ifu liman yasha. Hapa katika ufafanuzi Mtume SAW asema katika hadithi, wema mmoja waweza kulipwa kwa 10 ama 700 ila adhafin kathira, mpaka ziada nyingi. Kwenye ziada nyingi ninavyoona mimi kwenye udhahiri wa hadithi na ninavyoelewa, anavyoelewa mwanachuoni mwingine hapa ni ijtihadi yake, ninavyoelewa mimi moja kwa 10 mpaka 700 ila adhafin kathira, mpaka ziada nyingi. Mpaka ziada nyingi ina maana waweza ukalipwa moja kwa 100,000, moja kwa 1,000,000, moja kwa 1,000,000,000 ama ziada ya hapo. Mudhaafa anaojua ni Mwenyezi Mungu. Sisi tuamini ya kwamba tufanyavyo hulipwa ziada. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni mwenye shukrani, hapotezi matendo yao. Lakini yudhaifuhu bila husbani ma lil ibadi alayhi haqqun wajibun, yale walokuwa nao waja juu yake haki ya wajibu. Huwa aujaba al ajra al azima shani, yeye amewajibisha malipo makubwa lile unalolifanya, anakupa malipo makubwa. Ehe, kisha sema kalla, yani kukuambia usimfikirie Mungu vile unavyomfikiria wewe, wala usimpe Mungu hisabu zako za kukosa kosa. Hisabu za Mungu ni nyingine,
ikitoka imetoka. Sasa vile unavomfikiria mwanadamu sivyo utakavyo unavotakiwa kumfikiria Mungu. Hapa tendo la mtu halipotei. Tendo la mtu halifanyeje? Halipotei. Hata kama kutakuwa na mkusanyiko wa kutaka kupoteza matendo yako, wema wa mtu haupotei. Hata kukawa na maandamano ya ulimwengu kutaka wema wa mtu fulani upotee, wema wa mtu fulani usisikike, wema wa mtu fulani usichambulikane tena, hiyo ni urongo, haiwezekani. Wema wa mtu haupotei. والدليل على ذلك كثيرا في القرآن الكريم. اقرأ قول الله تعالى فمن يعمل مثقال ذرة خيرا ومن يعمل مثقال ذرة برو تند ويما وكي تند ويما ني ويما حوفوتيكي ويما واكو ونغتاكا كفوتو نوالي موين. سأسأل سكليزي أبا ابن القيم كي يسمع ولا عمل لديه ضائع ولا هبنا مال بلي مونغو أمبو يتبوتيا in kana bil ikhlas wal ihsan, lakini amali ile ikiwa imefanywa kwa ikhlas na kwa wema, ikiwa ulilolifanya umelifanya kwa ikhlas na wema, halipotei, lingataka kufinikwa na nguvu za walimwengu, halipotei. Sikiliza maneno mazuri Ibn al-Qayyim anamsifu Mwenyezi Mungu kwa kuwa yeye ni Shakur, akasema in udhibu fa bi adlihi au nu'imu. Sikiliza vizuri hapa, in udhibu fabiadlihi, wakiadhibishwa wanadamu basi kule kuadhibishwa kwa uadilifu wake Mungu, au nu'imu, au wakineemeshwa fabifadlihi, kwa fadhala zake, walhamdulirrahmani, sifa njema zote nda rahmani, mwenye kurehemu wema na waovu duniani, mwenye kurehemu wema watu kesho kiyama. Nataka kufafanua kidogo hapa, na hili talifafanua kwa ubeiti mwingine. Angalia hapa asema in udhibu, waja wakiadhibishwa, fabiadilihi, kwa uadilifu wake. Ina maana wewe ukiteswa na Mungu, Mungu amefanya uadilifu, yani ni sawa, huwezi kumkosoa Mungu akikutesa. Mfano, mwizi amekatwa mkono ni uadilifu, mzinifu amepigwa mboko 100 ni uadilifu, au amepigwa mawe mpaka akafa ni nini? Ni uadilifu. Sawa sawa, in udhibu fabiadlihi, au nu'imu, ama wakineemeshwa fabifadlihi, pia kwa fadhala zake, na himdi ni za rahman. Hapa mimi namkumbuka mmoja alofanya makosa sana, alifanya makosa ya uhakika kwa kiasi ambacho ajua ya kwamba kipambana na Mwenyezi Mungu atanipa adhabu ambayo hajamuadhibu mlimwengu wote, lakini makosa namna yatakayokuwa mengi yakapewa sifa ni jibal, jibalu dhunub, lakini wewe shika upande mwingine, kuna kitu kinaitwa sailul ghufrani. Jibalu dhunubi ni majabali ya madhambi, lakini hata usishtuke, pana sailul ghufrani. Ndugu zangu katika imani tulioko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mimi na wewe ndio tutaweza kukataliana toba. Lau mimi kitubia, itakatalika toba yangu kwako, au vipi? Lakini haikataliki toba yangu kwa nani? Rabu samawati. Na hapa ndipo penye udhia. Lakini nitakavo, nataka tuandame msururu wa Qur'ani, tuzipate vile vivuli vya Qur'ani. Manake raha Qur'ani ni kuijua Qur'ani ilivyo. Qur'ani inasema nini ndio utapata tadabbur. Angalia pana nini? Jibalu dhunub, pana sailul ghufran. Sailul ghufrani ni mimi niko. Hata sisi mambajuni kule, mvua ya firiko, mimiminiko ya maji, seli za mai, mimiminiko ya maji.
Sasa miji dhambi ya kujaza dunia pana mikondo na mimiminiko ya kufurani ambao ni mikubwa kuliko dhambi. Waislamu, msamaha wa Mungu ni mkubwa kuliko madhambi ya mtu. Ndipo ikawa rehema za Mungu mpana kuliko hasira zake. Hebu ozesha mambo, ugawe gawe kila kitu kiweke pahala pake, takuwa hakuna udhia. Jibalu dhunubi sailul ghufran, hii imeshikana ya kwamba fallahu shadidul iqab wa huwa ghafurur rahim. Wallahu subhanahu wa ta'ala lamma khalaqa al-khalqa kataba kitaban fahuwa mawdhu'un 'indahu fawqa 'arshihi. Manake pana riwaya mbili ya hadithi hizo, alipowaumba viumbe aliandika kwenye kitabu chake na kitabu amekiweka kwenye arshi yake. Imeandikwaje? Inna rahmati taghlibu ghadabi, hakika rehema zangu shinda hasira zangu. Namna mwanadamu atakavyomkasirisha Allah, aamuapo kurudi kwa Allah, Mungu atamsamehe. Lakini ajabu, mimi leo kikukasirisha wewe, hata kirudi kwa Mungu kwa kukukasirisha wewe, Mungu tanisamehe wewe? Ajini hodari ni hodari, kutake kutonsama. Kuna jibalu dhunub wa sailul ghufran. Haisikiliza hapa, huyu mwana katika midhambi yake yote, ukiangalia silsila yake ni silsila ya kumwicha Mungu katika kutubia, rabbahu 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 rabbahu. Lakini nitawapa ubeiti mmoja tu wa mwisho wa maneno yake kwenye kuunganisha na leno la Ibnul Qayyim Aljauziya fi nuniyatihi, aliposema in udhibu fabiadlihi au nu'imu fabifadlihi walhamdulirrahmani. Huyu bwana akashindikiza kusema hivi, rabbahu, mola wangu mlezi. Sasa mimi nitakavo kwenye faida ya darasa zetu za Ramadhani mwaka huu, pia wewe shika, ukiwa nakosa si shauri mwenzako. Ukishauri mwenzako kwenye makosa yako, aweza hataka kwambia waacha situbie bwana, situbie waacha, wata tupige tu kwanza, situbie, Mungu ni msamehevu. Ni msamehevu kifa hivi sasa? Ukiamua muungano uwe ni wewe mwenyewe na Mungu wako, kwenye kosa lako kumkosea Mungu ama wema wako kumfanyia Mungu, au vipi hapo? Tena hususa kwa wakati tulionao, wakati tulionao, hata mimi nishaamua, tena niliamua kitambo. Nimeamua vipi? Wema wangu ni mimi Bahero na Mungu wangu, na uovu wangu ni mimi na Mungu wangu. Kuunga kwangu jambo lolote ni mimi na Mungu wangu, na kupinga kwangu jambo lolote ni mimi na Mungu wangu. Sitaki ushauri wa yoyote, sitaki ushauri wa yoyote. Kana hamujanisikia kusema, chukueni leo hili, sitaki ushauri wa yoyote. Nalolifanya ni wema, ni wema, siri yangu mimi na nani? Ndiye atakayejua namna kunilipa. Na ule nitakofanya kwa kuwa ni uovu, ni mimi na Mungu wangu ndiye atakayejua kunichesa. Kwa nini mimi nivyo nasimamo? Nimeamiliana na walimwengu kwa kiasi cha miaka mingi sana, kwenye muamala ukaona ya kwamba huwezi kupata wema kwa mwanadamu, huwezi kupata wema kwa mwanadamu. Sasa nifanye nini? Tegemea wema kwa Mungu wa wanadamu. Huu ndio msimamo wangu, vendani muelewe kuanzia leo. Na wewe taka ushike msimamo huu, kwa sababu hata kwenye wema wako waweza kukosolewa na walimwengu, ukaharibu na wema pia. Lakini hebu tuende hapa, rabbahu, mwona akasemaje? Mola wangu mlezi. Yeye amekosa huyo, mola wangu mlezi. Fa in akhadhta musian, wewe ukimchesa mkosa, wewe ukimchesa mkosa, billadhi qatarafat minhu alyaminu, kwa yale mambo ambayo ameyafanya kwa mkono wake, basi muhurumie. Faqad aghawahu shaytanu, mtu huwa amedanganywa na shetani. Mkosa mwenyewe, mtu huwa amedanganywa na shetani. Lakini fanala adlan, akapacha uadilifu. Kwa maana ikiwa makosa yangu, uamuzi wako Rabbi ni kunichesa,
amepata uadilifu kwa hukukutesa. Fanala adlan, akapata uadilifu. Walam takhsir bidha'atuhu, na bidhaa yake hakukhasirika. Hasara siku zote kwa mdosi mfanyaji biashara ni biashara yake khasirike, au sivyo? Auze auze iwe ni hasara. Lakini angalia vema jamani wanavyoamua kurudi kwa Mungu. Yeye kafanya bidhaa yake makosa yake. Wewe hapo utaelewa kwamba kwa bidhaa makontena yako yatendeza kubika dafarau na michele ilo shinda waloagiza kukomboa poti ukenda kukomboa wewe kwa wizi. Wewe huona hizo ndizo bidhaa. Lakini angalia huyu ameona bidhaa yake ni makosa yake, na huyo ndio mwanadamu mzuri wa kurudi kwa Mungu. Makosa yangu, asema, ni akapata uadilifu kwa kule kuteswa, haikuhasirika bidhaa yake. Kwa nini? Fal'adlu shar'uka wal ihsanu ghufranu. Uadilifu ndio sharia yako Mungu. Na ihsani yako ni kutoa kwako msamaha. Wa in rahimta, na ukiruhumia, ukihurumia, ukimuonea mtu imani, fa fadlun wasi'u karama. Fadhala zako ni pana na ukarimu wako ni mkundufu. Wa anta bil fadli hananun wa mannan. Na wewe kwa fadhala, hanan ni mpole sana. Mannan ni mwenye neema, mwenye kuneemesha. Angalia huu ubeiti wa huyu mwenye kutubu umeungana na Ibnul Qayyim al-Jauziya kwenye kunsifu Mungu kuwa ni mwenye shukurani, na kwenye kushukurani zake alifikia kwenye in'udhibu fabi'adlihi au nu'imu fabifadlihi walhamdulirrahmani. Wa Islam kutufu. Kisha kuna safha 287 maneno ya Ibnul Qayyim katika al-kafiyatu shafia. Angalia alisemaje. Yakfika rabbun lam tazal fi fadlihi. Akutosha wewe Mola mlezi, hukuacha kuwa katika fadhila zake. Mutakalliban fi sirri wal i'lani, zikigeuka kwa siri na kwa dhahiri. Ni kweli, nani hivi sasa ambaye hageuki kwa siri na kwa dhahiri katika neema za Mungu? Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Mukijaribu kuhisabu neema za Mungu hamwezi kuzidhibiti. 34 suratu Ibrahim. Kashfanya shindikizo mwanachuoni mmoja akasema, ma thamma illa al'ajzu an shukri rabbina. Hapana huko, huko hapana lolote isipokuwa kulemewa na kushindwa kumshukuru Mola wetu mlezi. Ni kweli, kama yambaghi subhanahu mutafadhila, kama inavyopasa yeye Mwenyezi Mungu aliyetakasika kuwa ni mwenye kufadhili. Alokufadhili wewe wa kumshukuru. Sasa yeye ana sifa za kushukuru, wewe humshukuru kwa fadhila zake zote ambazo ziko juu yako. Hebu tupige mifano miwili mitatu katika jumla shukurani zake wanavyoona wanatuambia. Na hapa huu ni ufafanuzi tu baina ya alhamdu wa shukuru, kwa sababu tunataka aya ya kwanza suratul Fatiha, alhamdu lillahi rabbil alamin. Tuangalie katika jumla kushukuru shukrani zake. Asema annahu yashkuru lilqalili, yeye Mungu hushukuru kwa kichache. Min jamii khalqihi, kwa viumbe vyake vyote. Faman taqarraba ilayhi bimithqali dharratin min khair, mwenye kujikurubisha kwake kwa mfano wa tembe ya khairi, shakaraha, yeye hushukuru. Yeye subhanallah, yeye hushukuru. Wa hamida. Kwa nini? Inna rabbana la ghafurun shakur. Wewe hupewa migari, ukapewa milori, ukapewa mishamba, ukapewa mijumba, lakini huna shukurani. Ikizidi utasema innama utituhu ala ilmin indi, nilipacha kwa elimu yangu. Lakini mimi siku zote nasema kama kupacha kwa venye elimu, hava venye elimu na venye mishahada kupicha vimodhavo wangekuwa ndivyo mabilionia hivi sasa. Lakini ugonga menyo na mishahada mirefu mirefu, au sivyo?
taufiki ya Mungu ndicho kitu muhimu kinachotakiwa mtu akitafute. Tayyib, inna rabbana la ghafurun shakur. Haya yako katika uddatus sabirin safha 339. Ehe, wa min shukrihi, angalia katika shukrani zake Mungu, annahu yu'ti al-'abda ma yushkaru alayhi, yeye Mungu humpa mja cha kustahiki kushukuriwa yeye. Angalia maneno, yeye humpa mja la kustahiki kushukuriwa yeye. Thumma yashkuruhu ala ihsanihi ila nafsihi, kisha yeye Mungu akamshukuru yeye kwa kifanyia wema nafsi yake, yeye mwenyewe yule mtu kwa kufanyia ihsani nafsi yake Mungu akamshukuru yeye. La ala ihsanihi ilayhi, si kwa ihsani yake ule mtu kumfanyia yeye. Wa wa'adahu ala ihsanihi li nafsihi an yuhsina jazaahu, akamwaahidi kwa yeye kujifanyia ihsani mwenyewe kumlipa malipo yake mazuri. Wa yuqarribahu ladayhi, kisha yeye akankurubisha kwake. Huu ni uthibitisho wa kuwa inna rabbana la ghafurun shakur, hakika Mola wetu mlezi ni mwenye kusamehe mwenye shukrani. Haya, angalia, wafanya ya kufanya kwa faida yako, kisha Mungu kesho mulkiyama asema inna hadha kana lakum jazaan wa kana sa'yukum mashkura. Inna hadha kana lakum jazaa, mulifanya kwa faida yenu akawapa malipo, na matendo yenu ni yenye kushukuriwa, yeye akayashukuru. Suratul Insan aya 22. Subhanallah. Hapa mwenye ufafanuzi kwanza akamtakasa Mungu. Subhanallah, ni kweli, ni wa kusema subhanallah. Yamunnu alaina bisai, atuneemesha sisi kwa matendo tuyatendao. Wayuwafiquna lahu, kisha anatupa taufiki kuyafanya yale mambo. Manake bila taufiki ya Mungu huwezi kufanya lolote, ndugu yangu, huwezi kufanya lolote bila taufiki ya Mungu. Atuneemesha kwa tuyatendayo, kisha atuafikia. Wayuinuna alayhi, kisha anatupa msaada kwenye kutenda yale ambayo ni faida kwetu. Thumma yashkuruna alayhi, kisha akatushukuru na sisi juu ya hilo. Hadha wallahi, mwenye ufafanuzi asema haya na hapa kwa Mungu, ghayatul fadli wal ihsan, ni kikomo cha mwisho cha fadhila na wema. Falahul hamdu wa shukru, himdi nzake na shukurani nzake. Angalia suratu Ali Imran kwenye Mukhtasar Ibn Kathir juzu ya pili safha 195. Wa min shukrihi, katika shukurani zake Mungu. Sasa tuende katika hadithi. Ma qalahu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, ni yale aliyosema nabii, rehma za Allah ziwe juu yake na amani. Sikilize mtume asemaje, inna rajulan raa kalban yaakulu thara, mwanamume mmoja alimuona mbwa yua kula ntanga, yani jibwa yuala mtanga. Ah, minala atashi, kutoka manana kiyo. Sikiliza vizuri, hadithi ni namba 173 kwenye Bukhari, namba 2244 kwenye Sahihu Muslim. Kuna shaka? Kwa hivyo ni hadithi sahihi. Alimuona mtu mmoja, mwanamume mmoja akamuona mbwa yuala mchanga kutoka manana kiyo. Fa akhadha ar-rajulu khuffahu, ule mwanamume katukua khufu yake, mafhum. Faja'ala yagharifu lahu bihi hatta arwahu, akawa anachocha maji kwa ile hofu yake, akimletea mbwa mpaka akamalizia kiu yake. Twataka huku mwisho wa hadithi. Alipomaliza kiu yake, ule mbwa huyo akashikandia mashallah akaenda zake. Fashakara Allahu lahu fa adkhalahu aljanna, Mungu akamshukuru huyo mwanamume akamuingiza peponi. Lakini mimi wewe ukifanya wema atapata limwengo, akwambia kwamba kwa fanya tu, una nini utakachokipacha wewe? Na nini nitakachokipacha? Mbwa ni najisi, akikuramba huosha mara ngapi? Mmoja wapo kwa akiramba chombo, si ndio bwana? Tuone. Tayyib.
mtu akiramba chombo, ehe, nipe fatwa. Kwa sababu si kwamba kwa mtu harambi chombo, au mtu harambi chombo, achu ramba dhombo. Na hiyo Ramadhani hiyo baada ya magharibi kutarambwa vyombo. Kwa matezo, hufanywa vitu vya kisawasawa huko, mchuzi tu uliosinangwa na mrembo wako kisawasawa, baada ya kuosha shiba una kwamba kwa siwezi kumlet down mrembo wangu. Hata na hichi kilichobaki ni kinwe na kambacha zilizobaki nilipige ulimi. Mimi nitaka hapo. Ukipiga ulimi kwenye kile kichombo, ehe, wanipa fatwa gani ya kisharia? Mmepata faida leo. Mbwa akiramba chombo unaosha mara ngapi? Moja wapo kwa mtu akiramba chombo tukiosha mara ngapi? Haraka haraka tuokoe muda. Ehe. Nitaendelea kwa sababu mimi nimewataka nyinyi fatwa. Atafanyaje? Atasukutua tu. Yeye amesukutua si kile alichokiramba. Takiosha mara moja. Lakini kwenye kukiosha kwake mara moja, kimeondosha nini? Kukiosha kimeondosha nini? Ukikiosha chombo kimeondosha najisi kwa mbwa. Ukikiosha kilichorambwa na mwanadamu, umeondosha nini? Umeondosha ni mache yake, au sivyo? Je, kuondosha mache yake umeondosha najisi yake? Twende jamani, ni kuondosha najisi yake. Lakini mbwa aliporamba umeondosha nini? Mashaallah. Kwa hivyo inabaana hapa huyu mwanadamu ni muhtaram. Hayyan wa muhtarama mayitan wa laqad karramna bani adam wa hamalnahu fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahu ala kathirin mimman khalaqna taqdir. Hakika tumemuomba na hakika tumemkirimu na kumtukuza mwanadamu, tukampa yeye vipando vya barani na baharini, tukamruzuku katika vizuri, tukamfadhili kuliko vingi. Sasa hapa nitakapo kimoja, huyu hapa amemuona jibwa najisi akiramba huosha mara saba, kamsikitikia kwa kiu, kamuondoshea kiu yake, Mungu akamshukuru kwa kumsaidia jibwa najisi, kisha akamtia peponi. Ina maana alontukufu zaidi mwanadamu, wewe huwa wakumuondoshea dhiki kiasi gani, na ni ushukuriwe vipi na upewe daraja kiasi gani peponi? Liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahid. Haya, fa akhadha ar-rajulu khuffahu faj'ala yaghrifu lahu bihi hatta arwahu, Mungu akamshukuru na akamtia peponi. Hadithi sahihi. Tuangalie nyingine. Fa hadha lima hasala fi qalbihi, lakini huyu kastahiki kashukuriwa na Mungu kisha kaingizwa peponi, kumbe ni yale aliyopatikana kwenye moyo wake, min husni nia, kutokana na uzuri wa nini? Uzuri wa nini waislamu? Wa nia. Wasome Mtume asema innamal a'malu, na qawaid muqarrara fi ilmi al-usul, kwenye kaida nyingi kuna kaida moja tu, al-umuru bi maqasidiha, mambo yote huhukumiwa makusudio yake. Hiki hebu chitembea nacho mwanangu, iwe kioo chako, ya kwamba amali zote kwa nia, na mambo huhukumiwa makusudio ya mtu, na kusudio nda mtu mwenyewe liko ndani ya moyo wake. Huwezi kuhukumu maksadi ya mtu, huwezi kuhukumu maksadi, kwa sababu an-niyatu mahalluha al-qalbu. Nyinyi watu wa fiqh bwana, nia pahala pake ni moyoni. Moja katika watu wa adab, moyo min a'dha'i adh-dhahira lil-insan au min a'dha'i al-batina lil-insan. Min a'dha'i, moyo ni katika viungo vya ndani vya mwanadamu. Viungo vya ndani vya mwanadamu awezaye kuzihukumu nani? Mungu wa mwanadamu. Kwa hivyo innamal a'malu wa innama likulli imri'in ma nawa, kila mtu atahukumiwa na alivyonuia. Tumeelewana vizuri hapo? Pana mambo na ufafanuzi wa kina sana. Haya, hebu twende tukaone hii hadithi nyingine.
Mtume swalla sallam asema baina marajulu yamshi bitariqin, kati ya mwanamume mmoja alipokuwa yuatembea barabarani. Isikilize na hii hadithi. Wajada ghusna shaukin ala tariq, mara kapata shambula miba barabarani. Ishambula miba kaliona barabarani. Wewe jaza na mengine upate vitupa tupa vya vijaya, tupa imevundika vundika vijaya, miba miba nini nini, uchafu uchafu, jaza kote. Lakini mantuki ya nasi ya hadithi, huu mwanamume aliliona shambula miba barabarani. Faakharahu, asifanye haraka zake zote zikakomea hapo. Kwa utaratibu akaliondoa, chukua lile shambula miba, akalitupa pahala ambapo ajua ya kwamba hatadhurika mwenye kupicha tena. Fashakara Allahu lahu, Mungu akafanya faghafara lahu, kisha akafanya akamughfiria dhambi zake. Haya lakini yalijulikana vipi? Hilo swala pia. Yule kule kwa mbwa kashukuriwa, kaingizwa peponi. Huyu kwa kuliondosha shambula miba kashukuriwa na Mungu, kisha kasamehewa dhambi zake. Hii ripoti alijuaje mwenyewe kwamba kwa mmepata shukurani mimi na nimesamehewa? Hii ni ripoti za mawasiliano wa kutoka juu kuletwa kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aloelezea. Toi, hata usiwe na mshtuko, ni kama mfano ya alo usiku kucha yeye na mke wake na watoto wake, kalala na njaa kwa chakula kichache alomwekea mtoto wake. Akaja mgeni, lakini taarifa alikuwa ni mgeni wa Mtume. Ikawa itakuwa vipi mimi nimregeshe mgeni, tena ni mgeni wa Mtume na chakula ni hiko hakimtoshi mtoto wake mdogo, na amekiweka makusudio cha kumlazia mwanao. Lakini akatumia hikma, akamwambia mke wangu, kilete hiko hiko chakula. Itakuwaje? Itakuwa watu walikuwa na shibe ya imani. Imani ya mtu ilikuwa ndio shibe yake. Si shibe yetu sisi ashibe za kaimati. Tumefahamiana? Watu walikuwa na shibe za imani, au sio? Sisi shibe za kaimati na shibe za biriani. Mtu aona ya kwamba maikhwa, madamu Mtume na yeye ni as-sadiqul masduq, ndiye alosema chakula cha watu wawili, chakula cha mtu mmoja hutosha watu wawili, cha watu wawili hutosha watatu, cha watu watatu hutosha watu wanne, imani ilikita hapo, wakategemea baraka za Mungu tu. Mimi na wewe siwezi kutegemea hivyo, kwa sababu hatukukita kiimani. Tukapika aroma ya kilo mbili za mbili unusu, tena ukachegua mchele ule wa kufura. Kuna mchele sio mchezo, robo kilo ni shaba. Lakini juu ya yote hayo, ukijiliona wageni wawili kwenye kilo mbili za mchele wa kufura, utazidisha na bufulo tano juu. Utasema mmevamiwa ghafula, ziko kwa wapi imani? Tukenda kutikizitia imani kwanza, hizo imani za hapa tu kwenye ulimwengu wetu tutakuwa ni failure, sufur ala shimali. Lakini angalia huyo, aliona chakula cha mtu mmoja utosha ngapi? Hiki nilichopika ndicho hiki sikumpanga humgeni, lakini maadamu amekuja kuweka nanga hapa, wallahi ni kusairiwa na Mungu ya kwamba ruzuku zake leo atakuja kumalizia hapa. Kwa hivyo hii ndiyo ruzuku yako, lete. Wallahi kikaletwa Waislamu, kama twamuamini Mungu na kumuamini Mtume wetu, akazimata kwa hikima aloifanya, akamwekea kama ala na yeye na hagusi chochote, mgeni akala akashiba vizuri sana, akamshindikiza huyo, wakalala na njaa usiku kutu. Hakukupambazuka yule yuatoka yuenda zake kazini, usiku huo huo taarifa ishakuja kutoka mbingu ya saba kwa Mungu wa walimwengu, fauka arshihi, mwambie mja wangu fulani, Mungu kafurahishwa na kitendo chake. Elewa, ukizitafsiri furaha za Mungu kwenye vitabu, Mungu hafurahi isipokuwa kwa ridhaa.
Sasa furaha za Mungu ridhaa zake, na kikomo cha ridhaa pepo. Sasa alipomwambia, mwambie mja wangu Mungu amefurahika na yeye kwa kitendo alichokifanya usiku wa jana, na ataingizwa peponi. Mtume ampa taarifa, alhamdulillah, kitu kidogo kakifanya. Taarifa ikaja hajaondoka katika ulimwengu kwamba kwa yeye mimi na ashabi aljanna. Ndipo pale katika mihadhara yetu iliyopita saa nyingi nikiwaambia kwamba kuna watu wakitembea barabarani wakijijua kwamba kwa innahum min ashabi aljanna, wao katika watu wa peponi. Swala langu liko kwenye mimi hivi sasa ninayezungumza na wewe, iko guarantee gani ya kwamba mimi na wewe tutatembea tukijijua kwamba kwa katika watu wa motoni? Liman kana lahu qalbun au alqasama wa huwa shahid. Sasa huyu pia akapata ridha. Tayib. Sasa alipoondosha ile shambu la miba, fashakara Allahu lahu faghafara lahu. Hadithi ni namba 652 kwenye Bukhari, namba 1914 kwenye Muslim. Hebu twende tukaone mfano mwingine katika shukrani zake Mungu. Annahu yujzi bilhasanatil asharata amthaliha. Wema mmoja hulipa 10 ila 700 dhaifin ila adhafin kathira, inshafafanua bihasbi haliha wa nafiha, kulingamana na hali ya ule wema na manufaa yake, wa hali sahibiha, na hali ya yule mwenye kufanya wema, ikhlasan wa mahabbatan wa kamala. Umeona maneno jamani hapo? Kila anayesinanga jambo la wema mwisho kuambia ikhlasan wa mahabbatan wa kamala, lakini tu ukiwa umefanya kwa ikhlasi na kwa mapenzi na kwa ukamilifu. Haya yaangalie safha 221 kwenye tafsiri Taisirul Karimur Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan ya Saadi. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akasema, wasanajzisha kirin, tutawalipa wenye nini? Wenye shukrani. Wasanajzisha kirin. Sikiliza Abdurrahman Saadi katika tafsiri yake asema hapa Mungu kusema wasanajzisha kirin, tutawalipa wenye shukrani, walam yadhkur jazaahum, hakutaja malipo yao. Kwa nini? Liyadulla dhalika, ili lijulishe hilo, ala kathratihi, juu ya wingi wa kule kulipwa, wa adhamatihi, na ukubwa wa kulipa, waliyulama, na ili ipate kujulikana, anna aljazaa, kwamba malipo, ala kadri shukri, ni kwa kiasi cha kuwa na shukurani, qillatan wa kathratan, kwa uchache ama kwa wingi, wa hasana, na kwa ule wema. Kwa hivyo tuweni waja wa shukurani. Fa'ala al-abdi, ni juu ya mja, an yukthira mina shukri, azidishe kushukuru, wa an yakuna abdan shakura, awe ni mja wa shukurani, yashkuru Allah ala wafiri ni'amihi, awe amshukuru Allah kwa neema zake nyingi, wa jamili ihsanihi, na ihsani yake mzuri alokufanyia umshukuru, wa yubaligu fi shukri, tena afike kiwango cha mwisho katika kumshukuru Allah, ala ni'ami dunyawiya, kwa neema hizi za dunia. Neema gani za dunia umshukuru? Kasihati aljismi, kama siha ya mwili, au si? Hakuna neema kana neema ya afya. Ukiwa na afya ndio waweza kula kila kitu, hutakula ambacho hukudhuru tu, lakini ukiwa na afya kila kitu utaponda. Lakini kama huna afya huli chochote. Mwasemaje hapo? Wahuni mgonjwa. Angalia hivi sasa na afya zetu, hupati vikombe tofauti tofauti vya vitu vya kunaki, au sio? Kwa sababu na afya yako. Angalia ukiwa mgonjwa umepandishwa hospitali. Subhanallah. Kuna watu wengine wale ambao imani zao nchache wasosema, ah, si afadhali kaugua mwezi ni manake wa hungi zikiingia zisahani hazipati katika maisha yake. Lakini angalia maskini, huwekewa pale, watu huziponda na wewe maskini kudhalilika. Kwa hivyo afya ni neema kubwa kwa mwanadamu, tena kuweza kupata test ya kila kitu. Ambapo kuna watu hula hawajui cha chumvi wala cha sukari. Ina maana ni mkushindilia tu lile tumbo lipate haki yake, mpache kwenda nami. Lakini hakuona utamu wa kile kitu. Lakini wewe huona utamu wa kila kitu shehe. Mtanga ukiurambo utanambia, ah, ina taste ya sukari kwa mbali namna tulivyo sisi. Kwa hivyo lazima tuishukuru Mungu kwa neema ya afya. Isitoshi,
Baada hapo wa afiyati wa husuli rizqi wa ghairi dhalika, kupata riziki na sio kwa haja. Kila mtu atoka akapata riziki zake, mshukuru Mungu wako. Wa yashkuruhu wa yuthni alayhi bin ni'amid diniya, amshukuru Mungu na amsifu Mungu kwa neema za kidini. Haupo mambo ya kidunia. Kat tawfiki lil ikhlas, kama kupata tawfiki ya ikhlas. Wewe umepata tawfiki leo huswali mpaka tarawih mpaka kiamul layli, usijigambe. Usijigambe. Na hapa sitaki kwenda nno, maana kikenda nno utakwenda kwenye sherehe zile ambazo za nzagea ya juu. Ukiingia msikitini sema alhamdulillah, namshukuru Mungu, Mungu ameniafikia na mimi kuingia msikitini. Mungu ameniafikia na mimi uswali jamaa za tarawih, kupata kiamul layli na mimi uswali. Nishukuru Mungu. Kwa hivyo asoswali muhurumie. Mvute na yeye apate. Ndivyo Uislamu utakiwa wao watu akae kinamna hiyo. Lakini usione basi kisha kuswali tosha. Tosha? Wafikiri dini yakibaki tosha? Pana tosha. Fanya kinamna yoyote. Na usiamini vitimbi vya Mungu na usikate tamaa na rehema za Mungu. Tumeelewana? Lazima utembee kati ya mawili. La taqnat min rahmatillah wa la ta'man makra Allah. Usikate tamaa na rehema za Mungu. Usijiaminishe na kitimbi cha Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Adamu alikuwa peponi hatimaye. Innamal a'malu bil khawatimi, amali zote ni khatima. Omba Mungu upate khatima njema. Omba Mungu upate khatima njema. Razakana Allah inshallah husnul khatima biidhnillah. Wattaqwa, na vile vile unshukuru Mungu kwa ucha Mungu. Bal ni'amuddin, bal ni'ma hizi za dini. Alhamdulillah ala ni'mati al-Islam. Jamani, ikiwa nkushukuru, mtu nkushukuru kwa neema ya Uislamu. Tayib. Haya yametajwa katika Taisirul Karimi Rahman, pia ya Abdurrahman Saadi kwenye tafsiri yake, na hizi ndizo neema za uhakika. Falillahi alhamdu wal minna, himdi ni za Mungu na neema zake. Alladhi an'ama ala ibadi, alwan'amisha waja wake. Bihadhihi an'ami allati, kwa neema hizi ambazo, la yaqdiruna laha ala jazai, hawawezi kuzilipa wala shukur, wala hawawezi kuzishukuru. Masdari niliyoitaja hicho kitabu cha tafsiri, ndipo msemi mmoja akasema, ma thamma illa al'ajzu an shukri rabbina, hakuna huko isipokuwa ulemavu kushindwa kumshukuru Mola wetu mlezi. Kama yambaghi subhanahu mutafadhila, kama inavyopasa Mungu vile namna anavyofadhili. Kisha kwenye kumalizia kikao chetu cha leo, pana ashukuru billisan, kushukuru kwa ulimi. Kushukuru kwa ulimi ni athanau bin ni'ami, ni kusifu, kuwa na thanaa mzuri kwa neema ulizo nazo. Wadhikruha, na kuzitaja. Watiidaduha, kuzihisabu zile neema na kuzitaja kwa kushukuru. Wa idhaharuha, na kuzidhihirisha zile neema, uzidhihirishe. Vipi haya mambo? Mungu katika 11 suratu dhuha asema, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, na neema za Mola wako mlezi zisimulie. Zungumza kuhusu neema. Alhamdulillah, nilikuwa sijui kusoma, sasa najua kusoma. Alhamdulillah, nilikuwa sina elimu, sasa kapata elimu. Japo kwa humpinga alonisomesha, lakini nilikuwa sina elimu, kisha kafanya kapata elimu. Alhamdulillah, nilikuwa sina nyumba, sasa wana maneno. Si kwamba kwa sitakijulikana. Ole ole, Mungu utafanya jambo sijulikane. Kuna vachwa mali yavo nkutefuta kujua ya watu tu. Ndiyo kazi ya. Akisha kujua la watu ndo talala atoe koromo, tapacha raha. Lakini kama hakujua la watu kwa siku, nyoka matapacha usingizi. Wako vachwa. Sasa usiambio kwa mbako, sita kujulikana kama nina nyumba. Jua kama nina nyumba. Jua kama nina shamba. Jua kama nina gari. Kwa nini? Wa amma bina'imati rabbika fahadid, uzizungumze na kuzidhihirisha. Ndivyo Mungu anavyofurahi kumuona mtu asherehekea neema alizoneemesha. Sikiliza maneno haya. Kuna na kushukuru kwa viungo. Kushukuru kwa viungo ni vipi kweli? Allah yusta'ana
bin ni'ami illa ala ta'ati Allah. Ni kusitakiwe msaada kwa neema isipokuwa kwa ajili ya kumtii Mungu. Neema yako ya viungo vitumie kwa kumtii Mungu. Wa an yahdhara min istimaliha fi shay'in min ma'asi. Kuwa na hadhari na kuzitumia viungo kwa chochote katika kumwasi Mungu. Tuna dalili hapo katika Qur'ani ya kwamba kuna shukurani ya kutenda. Naam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema i'malu ala Dauda shukra. Sikiliza wanavyoona wanavyosema. Fanyeni enyi watu wa Daudi, fanyeni kazi kwa kushukuru. Fanyeni kazi kwa kushukuru. Hata ile kazi mnayoifanya, ifanyeni na hukumu na shukurani. Ifanyeni kwa kushukuru. Wakana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, tukua shindikizo la mtume. Alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam yaqumu akisimama usiku hatta tatafattara qadamahu, mpaka nyayo zake zikikatika na kupasuka pasuka. Watu wakimwambia, mbona waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, akiwajibu afala uhibbu an akuna abdan shakura, hivi sipendi mimi kuwa ninje wa shukurani? Kumbe kuwa ninje wa shukurani kuzidisha kutenda. Sikuwa shukurani basi alhamdulillah kwisha, kuzidisha kutenda. Kule kuzidisha kutenda huwa umeshukuru kwa viungo. Na hii ni hadithi iko kwenye namba 1437 katika Sahih Bukhari, namba 2820 katika Sahih Muslim. Ndipo hapa angalia, i'malu ala Dauda shukran fatasamma al-amala shukra, vitendo akaviita shukrani. Anna shukrahu, kwamba kushukuru kwake yeye mtume, qiyamuhu biha wa muhafadhatuhu alaiha, ni kile kisimamo chake usiku na kukihifadhi. Haya utayapata katika Tariqul Hijratain safha 621. Ndipo mzuri katika kusema akasema hivi, analaka rizqahu litakuma fihi bitwaatihi wa tashkura ba'da haqqihi falam tashkur li ni'matihi walakin qawita ala ma'asihi birizqihi. Asema analaka rizqahu litakuma fihi, amekupatisha wewe, amekupa wewe ruzuku zake ili usimame kwa hiyo ruzuku, bitwaatihi kumtui yeye, watashkura ba'da haqqihi, ushukuru ba'da ya haki zake. Lakin falam tashkur li ni'matihi walakin, hukushukuru kwa neema zake, lakini qawita ala ma'asihi birizqihi, umepata nguvu kwa kumuasi yeye kwa ruzuku zake, ukashindilia ruzuku za Mungu ukawa na nguvu kwa riziki zake, kisha ukanjazi Mungu kwa kumuasi yeye. Waqala ash-sha'ir, kisha mshairi akasema, idha kunta fi ni'matin faraha. Sikiliza vizuri wanangu, idha kunta fi ni'matin faraha, ukiwa uko katika neema ichunge ile neema, ile neema ishike kama ingi la kuku lisikushopoke likavundika, au sivyo? Ukiwa katika neema ichunge ile neema. Kwa nini? Fa innal maasi tuzilu ni'ama, hakika maasiya huondosha neema. Wahafidh alaiha bishukri ilahi, ihifadhi neema kwa kumshukuru ilahi ambaye ni Mungu. Fashukuru ilahi yuzilu niqama, kumshukuru ilahi Mungu huondosha nakama. Ukishukuru Mungu nakama zitaondoka. Na ukishukuru Mungu nakama zitaondoka, na ukihifadhi neema, neema ni hizo zitabaki. Faman shakara Allah, sikiza wenye kufafanu, mwenye kumshukuru Allah ala ma razakahu, kwa kile ambacho Allah amemruzuku, wasa Allahu alayhi fi rizqi, Mungu atakundulia riziki. Isi upacha tabu tu, mbona mfinyo tu mfinyo? Hakuna mfinyo. Finyo hufinywa kwa sababu kutazama utasimama vipi, nsimamo gani wakati Mungu atakukufinya. Lakini mwenye kumshukuru Allah kwa alichomruzuku, Mungu hukundulia riziki. Wa man shakara Allah ala ma aqdarahu alayhi, na mwenye kumshukuru Allah kwa lile ambalo Allah amenkadiria, min tuatihi, katika kuntu yeye, zadahu min tuati, huzidishia toa. Hiyo wewe kutui ni kadari ya Mungu, Mungu amekukadirisha, amekukadiria, amekuwezesha. Kwa hivyo mshukuru Mungu. Wa man shakarahu ala ma an'ama min as-siha, mwenye kumshukuru Mungu kwa alichoneemeshwa kutokana na afya, zadahu Allahu sihatan ila ghairi dhalik,
Mungu atamzidishia siha na yasiyokuwa hayo. Haya yatazame juzu ya 7 Fathul Bayan, safha 88 mpaka 89. Kwenda kumalizia, idha kana shukri, msemi anasema idha kana shukri ni'matallahi ni'matan, ikiwa kushukuru kwangu neema ya Allah neema. Allahu akbar, kushukuru neema ya Allah ni neema, ni kweli. Ikra qawla Allah ta'ala, la in shakartum, jamani, la in shakartum la zidannakum, ipeleke kwenye kote, usipeleke pahala pamoja. Kwa mujibu wa vitabu vya tafsiri, ukishukuru kwenye neema alokuruzuku Mungu kichache, atakuzidishia. Ukishukuru kwenye elimu chache alokupa Mungu, Mungu atakufanyaje? Ukishukuru kwenye tabia njema alokupa Mungu, Mungu atakuzidishia tabia njema. Ukishukuru muamala wako ni mtu mzuri, utangamana na watu kuzuri, kwa uchache wake, Mungu atakukundulia uwe na muamala mzuri, pengine kwa nchi nzima, watu wote wao hukutaja kwa uzuri. Siku ya kufa sema kila mtu upige ikonde la kifua, ametuondokea mtu, kuliko kuwa na tabia mbovu ukiondoka useme na hoko afetene. Tumeelewana vizuri sana? Huu ni ufafanuzi. Idha kana shukri ni'matallahi ni'matan, ikiwa kushukuru kwangu neema ya Mungu neema, alayya lahu, juu yangu kwake, fi mithliha, katika mfano wake, yajibu shukuru, kwa hivyo inapasa kushukuru. Fa kaifa bulughu shukri illa bi fadlihi, namna ya kufikia kushukuru, hakuna namna ya kufikia kushukuru isipokuwa kwa fadhala zake. Wa in talatil ayyam wattasala al umru, hata masiku yakarifika kwa marefu na umri ukawa mrefu. Washakiruna humul aqalluna adada. Mwisho wa darasa yetu inatufungia kuwa venye kushukuru idadi yake nchache, lakini si kwa mujibu wa neno langu, ni kwa mujibu wa neno la Mungu. Venye kushukuru idadi yake ni chache. Ikra qawla Allah ta'ala, wa qalilum min ibadi yashkur, ni wachache katika waja wangu venye shukurani. Wachache na mwanangu, ikiwa hukushukuru Mungu alokunaimesha kukuleta duniani, utanshukuru mwingine? Wa man la yashkuru nnas, naso shukuru watu na Mungu? Kama hunazoezi ya kusema asante sana kwa ulivyonifanyia, Mungu akujazi kwa ulivyonifanyia, hutapata mkondo wa kumshukuru Mungu ikiwa umeshindwa tu na kumshukuru mwenzako tu, pengine kwa kukupa nusra jambo lolote. Man la yashkuru nnas la yashkuru Allah, aso shukuru watu na Mungu hamshukuru. Wa qalilum min ibadi yashkuru, ni wachache nno katika waja wangu wenye kushukuru. Waqala subhana, na Mungu akasema, walakinna akthara an-nasi la yashkurun, lakini wengi wa watu hawashukuru. 243 suratul Baqara, wengi wa watu, lakini wako wenye kuchambua fadhila na wenye kushukuru. Waqala ta'ala, waman shakara, na yoyote mwenye kushukuru, fa innama yashkuru li nafsihi, hakika anashukuru kwa nafsi yake, kwa sababu ukishukuru neema ni yako, ni hiyo, la shakartum la azidannakum. Wa man kafara, na mwenye kukufuru, siku va kafiri, mwenye kukufuru kuwa atakushukuru, fa inna rabbi ghaniyun karim, mola wangu ni mkwasi, ghani, mwenye kujitosha, ni mkarimu. Naml aya 40. Wa qala ta'ala, wa man yashkuru, na mwenye kushukuru, fa innama yashkuru li nafsihi, hakika anajishukuru ya mwenyewe. Wa man kafara, na mwenye kukufuru, fa inna allaha ghaniyun hamid, Mungu ni ghani na ni mwenye kuhimidiwa. 12 surat Luqman, ghaniyun an amalihi, Mungu ni tajiri kwa matendo yake. Ghaniyun an shukrihi, ni tajiri kwa shukrani zake mwanadamu. Ghairu muhtajin ilayhi, Mungu hamuhitaji mwanadamu. Hamidun, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuhimidiwa. Mustahiqun lilhamdi min khalqihi, astahiki himdi kwa viumbe vyake. Li in'amihi alayhim bi ni'amihi, wa neema zake kwa neema shawayo. Allati la yuhatu bi qadriha, ambao huwezi kuzunguka kiasi chake neema. Wa la yuhsaru adaduha, huwezi kudhibiti idadi ya neema. Wa in lam yahmaduhu ahadun min khalqihi, asiposhukuriwa na kuhimidiwa Mungu na yoyote katika viumbe vyake, fa inna kulla mawjudin, hakika kila kiumbe, natiqun bihamdihi bilisanil hal, atimka himdi zake kwa lisanul hal. Angalia Fathul Qadir ya Shawkani, juzu ya 4 safha 338. Waqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na hakika asema Mtume, rehma za Allah ziwe juu yake na amani, la yashkuru Allah, hamshukuru Allah, man la yashkuru an-nasa, asashukuru watu. Ni hadithi iliyopokewa Nabii Daud
namba 4811, akaisahihisha Al-Albani rahmatullahi alayhi katika sahihu sunani Abi Daud juzu ya 3 safha 183. Wa taammal bil khitam, taamali kwenye kumalizia neno la Mungu, ma yaf'alu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Sikilize aya, ma yaf'alu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum, Mwenyezi Mungu hakuadhibuni mkimshukuru na mkimwamini. Hakuadhibuni mkimshukuru na mkimwamini, Mungu hakuadhibu. Wa kana Allahu shakiran alima, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuipokea shukrani, ndiye mwenye elimu. Ninamuomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu atujalie ni katika watu wenye kushukuru, watu wenye kushukuru, na Mungu kisha atuzidishie shukrani inshallah, na atuzidishie kwa kule kushukuru kwetu neema nyingi sana. Nimejaribu kwa hiki kipindi katika tu kukifafanua kilima cha alhamdu wa shukru, tukikusudia kwenye alhamdulillah. Akipenda Mwenyezi Mungu, kesho inshallah tutaanza aya ya kwanza, na kwenye hiyo aya ya kwanza tutaangalia kifungu cha kipande kimoja tu ta aya, Mungu aliposema alhamdulillah. Kwenye hiyo alhamdulillah kuna ufafanuzi dunia ya kunufaisha Muislamu kwenye kuijua Qur'ani yake. Ar-Rabbu, kwenye kusema Rabbi, alhamdulillahi Rabbil alamin, hiyo Rabbi ina maneno ya faida. Kisha al-alamina, ulimwengu. Ulimwengu nini? Ulimwengu nani? Ulimwengu ni mimi na wewe, ama kuna na watu wengine huitwa ulimwengu? Zote tutazipata ni faida za durusi zetu kwenye kutafsiri juzu hii ya 30 ambayo tumeianza katika suratul Fatiha, tutaianza kesho. Ja'alana Allahu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kwa niliyoyasema kuanzia mwanzo mpaka hapa, pengine kuna swali moja ama mbili unaweza kuuliza. Naam. Kwa haya tuliyozungumza, kuna swali moja ama mbili? Naam. Naam. Ni sawa. Umesikia hii swala inasema, umesema neema tudhihirishe na tuzungumze. Siko hadithi inayosema neema uzifiche. Hapa tumesema istainu ala injahil hawai, kwenye kufaulisha yale mahitaji yenu kwa kuficha. Kabla hujakamilisha lako usilidhirishe. Hundhirisha nani na hujalipata? Waweza kundhirisha mimi, na nyumba rumu yake kubwa kweli kweli, wewe ukawa ndio kupanga wataka kununua kiwanja sasa. Hapo wataka kwanza usifiche, mafhumu? Lakini ushapata, Mungu amekunaemesha. Kudhihirisha huku si kusimama misikitini kusema asalamu alaykum, ujumbe wangu leo jamani, sasa mimi nomba da 5. Nilikuwa mmoja, sasa tano. Si hivyo, si hivyo. Kudhihirisha kunakotakiwa ni uijali ile neema, na baada dhalika uizungumze kwa kumshukuru Mungu kwa kule kukumeanesha. Mafhumu? Hadha huwa al-maqsud. Ama kujificha ili ukamilikiwe na mambo yako, ni kweli yafaa, kwa sababu la mtume halianguki wala halipingani la Mungu. Kwa sababu fa inna kulla dhi ni'matin, kila mwenye neema ufanyaje? Na yapasa kuwa na hadhari juu ya kuwa watu wataka kukamilikiwa. Kuna navanga, au sio? Kuna na watu hutunda watu. Usifikie kwenye ulitaka. Barakallahu fik. Swali nyingine? Naam. Naam. Mwenyezi Mungu huwa anakushukuru vipi? Ni sawa. Mwenyezi Mungu huwa anatushukuru vipi? Mwenyezi Mungu huwa anatushukuru kwa kutulipa kwa uchache wa yale tunayoyatenda, akakulipa mengi, ndizo shukurani zake. She. Sauti. I'malu ala Daud shukran. I'malu ala Daud shukran.
i'malu ala dauda shukran, jamaa za Daud moja, na iko na tafsiri wafuasi wa Daud. Tumefahamiana? Kwa nini? Kwa sababu andama silsila aya ya mwanzo, Mungu aliwawezesha wakawa hutimba bisima, hupasua majabali, akawapa nguvu na neema nyingi zilizopitia kwenye nguvu zao. Sasa hayo mnayoyatenda, Mungu akaita shukurani pia. Kwa sababu gani? Mwatenda kutumia viungo vyenu kwa alivyowaneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ala Daud, watu wake, wafuasi wake, inaingia kwenye kila upande. Naam. Swala nyingine. Hamna swala inshallah, lakini tefuta swala kwa kila darasa. Lakini kila darasa tunaoizungumza, jaribu kudondoa maswala pale kwenye mushkili utakaoupata kwenye tutakaoyazungumza, ili tupate kufaidishana, kwa sababu as-su'alu nisful ilm, suala ndio nusu ya elimu. Wala yastahi man la ya'lamu an yaqula la a'lam, asione haya mtu kwa asichokijua kusema sikijui. Kama hukijui, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wajuzi ikiwa hamujui.